kuna wasee wetu, babu zetu walikufa, tumesika hii viwanja. Hii kwanza hapa tumesika msaa anaitwa Lisangari hapa. Hapa hivi. Hiyo kaburi haikulipwa. Ingefaa kufurahisha watu ya area hii, waone kama serikali imefanya machapu na mambo mazuri. Tuongelee hata kwa hizi ile kaburi tunawaja. Kama huyu kijana ameongea hapa, babu yake amekufa, nyanya yake amekufa, na yeye yuko kwa kiwanja. Inafaa wakuja wamwambie abi kaburi ya kuka yako. Aonyeshe ndio hii. Alafu wajue yuko kwa kiwanja. Yeye apewe kitu kuonyesha wamefufua babu yake. Kwa hivyo tunaomba hata wakikuja waangalie kila kitu kwa ndani, kwa undani. Waamini watu wa area hii, waamini kwamba tunatolewa, lakini serikali imetufanyia haki. Watu wenye wanataka kuhama au ndio wa kusema venye wanataka. Wakihitaji pesa wapewe pesa. Mwenye atahitaji ati anataka kwenda forest aende forest. Lakini kwenda kwa forest, ile mambo yenye inafanyika maumau, watu wa huko wanaokopa hiyo mambo. Tu maumau walipelekwa huko wakapewa hata ma title deed. Lakini hiyo ma title deed kuna wenye wanajua kuzitengeneza. Wewe mwenye shamba huwezi jua kama ni original ama ni fake. Wewe utapewa tu title deed yashikusa huko na useme uko kwa shamba yako. Baada ya miaka 20 ama 30 hapo mbeleni, najua watu kama sisi labda tutakuwa tumekufa, watoto wetu ndio wataathirika. Ile kitu ingefaa sana mtu apewe pesa, afanye valuation ya shamba, wajue ni eka moja, ni nusu, mtu alipwe. Na alipwe kulingana na bei ile watakuwa wamekubaliana. Na mtu akilipwa hiyo, akilipwa shamba, alipwe ndizi, alipwe miti, alipwe ile kitu iko kwa hiyo shamba. Tajaribu kuongea nao, ndio maana nikasema mikutano ndio imeanza tu sasa. Tumekuwa na mkutano wa kwanza ambao tumeweza kukutana na hawa wananchi kwa ujumla, na kamati imekuwa na mkutano wao. So kulingana na maoni ambayo kamati ya jana ilikuwa nayo, tutayachukua na tuende tukae, tujue ni jinsi gani tutaweza kuhakikisha kila mtu ameridhika na mambo ambayo itakuwa imefanyika.